Shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC lililo chini ya Wizara ya Uchukuzi linakuletea mfululizo wa vipindi vya safiri na TASAC vyenye dhumuni la kukuelimisha na kukuhabarisha kuhusu masuala mbalimbali ya sekta ya usafiri kwa njia ya maji. Usalama ni jambo la kwanza katika shughuli za usafiri majini. Ulinzi wa maisha ya watu na mali zao wanaposafiri baharini ni jambo la msingi. Vile vile udhibiti wa uchafuzi wa mazingira ya bahari. TASAC dira yake kubwa kimsingi ni kuwa mamlaka ya udhibiti wa usafiri majini yenye hadhi ya kidunia, ambapo utekelezaji wa majukumu yake itahakikisha Tanzania inakuwa kitovu cha huduma za usafiri majini kidunia. Kuna fursa nyingi, kwa mfano fursa ya ujenzi wa vyombo. Hatuna kitovu kikubwa cha matengenezo ya meli ambazo zinafanya huduma katika mwambao wetu. Usikose kutazama vipindi hivi kila siku ya Jumatatu hapa hapa TBC1. Asante Rais Samia. Kasi yendele.